Hello, I go by the name MC Toto and I want to thank you for your support. First, before you watch this clip in Ningesa, I kindly want to request you to subscribe to this YouTube channel. It's my YouTube channel, kindly subscribe. And to subscribe to this YouTube channel, you need to click on this button ya red iko hapa hivi. Click on this button ya red iko hapa, ijiandike subscribed. Umeona? Hapa tu chini imeandikwa subscribe, but ukifinya itajiandika subscribed. Wewe utakuwa ni support yangu na wewe utakuwa unaunga mkono kazi yangu. Thank you so much. Like my clips, share and even comment. Ije, mankila. Ah, when you vendo a kibrip kidogo wacha tupige hii show. One, two, three, go. Malinya. Kwamba kule na kwamba kule ka kwa mwaitu wa kwenye ndi mwanawe wazingu kie kuhwe. Ndi mwanawe wazingu kie kuhwe, nuna kuhithi Kwa vitu ngalikuwe, vitu ngalikuwe mundu mwe. Vitu ngalikuwe mundu mwe. Niyo mundu, ata ewe Yesu. Ando mwe vitu mwe kuna siendo 96. Haya, DJ, tothie. Makila, this is MC Toto. We beat it the show. Haya. Done. And wish.
and Mwesh. Yes. It will never happen again, okay? Yeah. You have to do it like you'll never do it again. Yeah. Sindio? Au sio? Apo wanacheza? My DJ, nipatie your playlist. Nene mono, nekaleta sana nezingu. Ende mwago, nengweke ya mundo mbete. Nagwea, nenga udwa, ugo na zetha. Mwazi ya. Tumebu, tukeba. Penyo, moyorete. Moyorete. Sawa. Atawe yesu. Mwea ini museo. Kau kena isu, we dengan itu dan DC, cawamaba ya, cawamaba, cawamaba anda. Aye caw, mesh petang kali kau ya, petang kali kau ya mesh ini mau betul kan namu isu enggak ba? We, Dan, Dan, uno we MC ura ewe kau munggu asua, unengga awu mau songgi aku adoni, atau Yesu, jadi kau adoni kau isu songgi awu Hallelujah, laki nunggu kau aje aye India okame, sawa. Sunga ba wenda ku wenda wenda ne sine tu ebete kinanga mino ka be die na kuya yi sawa sio kange dino ozembie muno ndi se mu ikala ati de mu kita ba ka tiki wenda ku bela oyi unga bela oyi ne da wan dukika dis dan ya ne we ya nini ku ya ku ya ndi dan ke ne chade cha ne se mwana o maka imeza o ku obi maka kungu cha mata seka chade ke ka ninyo kwa ka we ya ne we Pues on a bala kamwe le ka kwa ka le alu ene ke asi rito yabo huh on kona kambu ni wakwa asi onde ka lagino ke dia isi no no niko na konta kamono ya numa ipe ngogi ma loza enda kamono ya nungo na tande mo mosunu no aya muya ine museo ngeta ka yingo mokima ne bi muya ine museo ke batike sio ka jade ne Chika chate ni mungu kimi ya baki loo sawa. Na mabi nda onde. Siba zili lo siya dani na mwesh. Are you ready my DJ man? Kila they call me MC Toto. Tuzi ya. God is good. And all the time. Wow. What? Why not go away? One is a big one. They are grogu. The way they are not going to go with the hallelujah. Why not ever hang up your bed? Oh, what's wrong with you? Well, well. Well, well. I tell you, yes. My name is Anessa.
Haya kanesa, tuwapigieni makofi jamani. Wow, amazing. Kana nezo vebele. Mekule nga iwa, ata indi ya none neji yenye. Venonye. Kika mwono kejeji ya kaumuzi. Okay, sawa. Endeni muketi. Eka ima tole mao. Kwa ta gana kwika kwa wapaluka. Maka hatu kieni. Mwono nge. Mekule nga iwa, ata indi ya no. Mekule. Mae misi ya la tegwe ba mwa koe mwa su. Meo su nge jando ma kei wotu le kanga mao. Maka kwa ta ne mwende ente kwa wame no. Subscribe to this YouTube channel. Kindly to subscribe to this YouTube channel, what you do, click kwa this red button iko hapa imeandikwa subscribe. Hapa chini, chini hii video hapa chini, kuna mahali kumeandikwa subscribe. Kindly press on that button, ijiandike subscribed. Thank you so much for your support.